Manchester United wanaendelea kujiandaa kwa msimu ujao huku kukiwa bado na sintofahamu kuhusu hatima ya kocha wao Michael Carrick. Ingawa bado haijathibitishwa kama ataendelea kushika nafasi hiyo msimu ujao, klabu hiyo haiwezi kupuuza jukumu lake la kufanya tathmini ya soka la usajili mapema kabla ya dirisha la majira ya kiangazi kufunguliwa. Hadi sasa Michael Carrick ameonyesha mafanikio makubwa kwa kuiweka United katika nafasi ya 3 kwenye msimamo wa ligi Premier League. Wanaongoza kwa tofauti ya pointi 6 dhidi ya wapinzani wao wakubwa Liverpool ambao wako nafasi ya 5, hali inayowapa United nafasi nzuri ya kufuzu michuano ya ligi ya mabingwa Ulaya. Zikiwa zimesalia mechi 7 kabla ya msimu kumalizika, hatima ya United iko mikononi mwao wenyewe kuhakikisha wanabaki katika nafasi za juu. Endapo watafanikiwa kufuzu ligi ya mabingwa barani Ulaya, itakuwa vigumu kwa uongozi wa klabu huo kufanya uamuzi wa kumuondoa Carrick kutoka benchi la ufundi la uwanja wa Old Trafford. Hata hivyo, mabadiliko ndani ya kikosi yanatarajiwa kutokea ambapo kiungo mkongwe Casemiro tayari ameshatangaza kuwa msimu 2025-26 utakuwa msimu wake wa mwisho kutumikia United. Uamuzi huo unaashiria mwisho wa enzi kwa mmoja wa wachezaji waliokuwa nguzo muhimu katika eneo la kiungo kwa miaka ya hivi karibuni. Kwa mtazamo wa kiufundi, United wanatarajia kuongeza nguvu mpya katika eneo hilo, hasa kutokana na kupungua kwa kasi ya uwezo wa Casemiro kufanya mbio za kushambulia kutoka nyuma, sifa ambazo zamani zilikuwa alama yake kubwa uwanjani. Hii inalazimisha klabu kuangalia uchaguzi mpya zenye nguvu, kasi na uimara zaidi. Katika muktadha huo, jina la Amadou Onana limeanza kutajwa kama mmoja ya wachezaji wanaoweza kuziba pengo hilo. Kiungo huyo ameonyesha uimara mkubwa wa kimwili na upatikanaji wa kudumu uwanjani, akicheza mechi nyingi katika msimu miwili iliyopita. Ingawa Casemiro bado anacheza mechi nyingi zaidi licha kuwa na umri mkubwa, mwelekeo wa United unaonekana kuelekea kujenga kikosi kipya chenye nguvu na uthabiti wa muda mrefu. Kasako Media, tunaangazia maisha, tunaandika kesho.